Yes, ni Niko TV. Kama kawaida tumesha dondoka hapa kwenye tunzo za Bujumbura Music Awards. Hapa tuko ni red carpet, wasanii wanaendelea kuingia hapa, wasanii ambao wako kwenye hizi tuzo, wasanii ambao watagombania hizi tuzo. Nyuma ya kamera ni Douglas, ukitaka muite mzee wako zi edit ni Vivans kwenye Bujumbura Music Award pamoja na Loli Lo mzizi wa jiwe. Na kuaje bro? Safi, tunamshukuru Mungu. Unakuja kutoa clip? Ah, nakuja mu award. Unapendeza hivyo? Kawaida yangu napendeza tu kila siku. Ndio. Loli Lo uko kwenye nominees, unachukuliaje? Je, wewe unajiona wapi? Utachukua ama vipi? Ah, sijui. Nafikiri Mungu ndo ameshapanga, kile che Mungu amepanga hawezi kugeuza. Yeah. Baadhi ya wasanii wanalamika kwamba award nyingine zinapangwa wakati washindi tayari wameshapangwa. Hii unaiona vipi? Nasubiri kwa sababu sijaona ukweli mpaka sasa hivi, sijaingia kwenye kiwanja. Yeah. Ndio kizingatia ushindani ni mkubwa sana. Wewe unajiandaa vipi na ushindani huu? Mimi ni mkubwa. Na kama mimi ni mkubwa, basi wadogo zangu tawashindikiza. Tunaona kama vile umejiamini kwa sababu umekuja na familia nzima. Ya najiamini kwa sababu huwa kila siku najiamini. Ni kawaida yangu, niko msanii mkubwa, namaliza miaka mingi katika game na mpaka leo naongoza Burundi. Shukrani. Nashukuru sana. Maandalizi ya BMA unaridhisha nayo? Naona kabisa wamejitahidi, ni kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa wamefanya, na nafikiri na vingine vitavyofuatia vitakuwa ni vizuri sababu mpaka hapa hawajakosea. Lakini tutaoona nyuma, labda hatujui, ya Mungu ni mengi. Shukrani. Yep. Nashukuru pia. Kingorongoro the Magic. Hi. Yes, fresh bro. Waza wambona? Ego chanegos. Leo watakuona mavipi? Hey, kama kawaida tumekuja hapa ili kuweza kuonesha uwezo wetu na pia kuhakikisha kweli kama mafanzi wameweza kutuvote. Yes. Nasikia juzi juzi kasema kwamba pama wadini yako, una uhakika gani? Ya uhakika ninao sababu mafanzi wananikubali na mimi pia nawakubalisha kila siku. Kwa hiyo sina uoga. Unaonaje maandalizi? Maandalizi yako poa. Miki vyangu nimejianda fresh. Yes. Kama utatoka mshindi takuaje? Ya kawaida sababu Warundi wanakuambia burana babiri agatsindunge. Kwa hiyo kama sio mimi ni mwenzangu, na kama sio mimi leo, kesho labda itakuwa mimi. Kwa hiyo sina uoga kabisa. Asante sana. Mwenyezi Mungu kuja leo kachukua awadi hii hapa. Katika kutoka unaanza itakuwa ni awadi ya ngapi? Itakuwa ya tatu. Shukrani sana, tunatakia kila